program tulitaka kusaidia wakulima ili wasipoteze ng'ombe, wapate hiyo chanjo na waweze kuendelea. Tunajua kwamba changamoto katika idara yetu ya mifugo huwa ni magonjwa ya ng'ombe, kwa sababu hiyo ndio inatuletea hasara hasa wakulima wetu. Hiyo ugonjo nimewapatia 100,000 doses. Kwa hivyo sasa hamutapoteza hata moja. Sasa nikaweka 1,100 mtapata, na nimeanza leo kwa sababu tumeleta 10,000, na wakati wanaendelea tunawapatia na 10,000 mpaka ifike 100,000. Sawa sawa.